sorry government. Mzee anajisahau kuna watu hiyo wako mali labda chini ya mti hivi. Na kwa fulani hapo ame nasikia wame capture history. Kuna wapigia maadili. Mwende ita ma Christmas lazima watu wakumbushe place tumetoka, like places za kitambo kiasi, so them days stories, ndio? Crazy manze, ndio? Kwanza za Chrissy manze. Za Chrissy kwanza nasikia Zucha. Chisha. Hey, Zucha ka story fiti manze. Ingo Shoots TV. Ingo Shoots TV hapo YouTube. Eh, hey, manze ana stories za them days. Eish. Have a future episode of that in the scale. For him? Achana na Ingo. Ingo ni mwana. Siku danganyi. Kama babu zako. Kama zikai. Ngoja yata ni wambi. Kama unataka story. Si chocha manze. Ingo manze. Ingo wako wapi. Mwana Ingo. Mwana ni pigia simu. Sikia ni omoka. Koli ni mbasa. Uwesikia ni buwanda hadi ndeke. Kwambi kutaka yu daku yote manze. Ingo Shorts TV. Ingo Shorts TV manze. Ingo Shoots man. Ingo Shoots. Manze, nafanya yu jiotamu. Ingo Shorts TV manze hapo YouTube. Kazi fiti manze. Na kwa hiyo story. Na kwa tuwa kupige bonge la track. Bonge. Yeah. Yetuwa Dem Days. Hope it all nice. Ndiyo. Kabisa. Take it away. Papa mama Dem Days wasichana wako pendanga pesa Dem Days wazee wakichezanga twist Dem Days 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 Dem Days longo longo cha papa mama Dem Days wasichana wako pendanga pesa Dem Days wazee wakichezanga twist Dem Days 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 Dem Days Mwiko ndo zilikonga discipline master. After roundi kuenda Bumi mefika juwa magoti Simate nilikonga mafuta. Masani za wageni Vijiko Watoto wakichiza kalongolongo Chobo uwa usiposhika demu na pigo mabare. Kati Weka mchana kati kati Kasonge show, kagonge show. Sizi ndo likonga uradi za vijana Fea, wazee na gazeti Boosters Dema kwa najua makeup Siwa mama na chama Uba Uba ikuwanga soni Madema na bebo na baisikeli Wacha kuteni teni Easy Easy the stories of them days. So Dem Days Dem Days Dem Days Dem Days Easy the stories of them days. In the beginning, God created the heavens and the earth. On the sixth day, He created man. But after several days, akika kwa garden of Eden, man akasin. God akajam. God akajam na man akama kufukuza inji ya garden of Eden na man akaishia. Kaishi life ya kusafa. But after a while, God akaurumia human beings akama kuwa send Himself. God Himself amongst us. So leo nataka kupatia relationship to servants. It's for mathematics. Alikuwa hebu kudivide 2 fish na 5 loaves of bread among 5,000 people na water wakashiba plus. 12 baskets zika remain. It's for board mass. Katu bracket in love yake kwa O.
can become our father for D, for divide with the kingdom of L for M, can to multiply to the sons of the most high for A, can to add for those people in your time enjoy the eternal life for S, can to subtract for those people who perish in the lake of fire. Sikuwa languages, alikuwa able to manipulate Christians in different languages. Kusoma the book of Acts chapter 2 verse 4 tapata wonder. Kwa chemistry, alikuwa able to turn water to divine. Kwa physics, sali break the law of gravity by ascending up to heaven. Kwa break the law of density by walking on water. Kwa history, alikuwa God, alikuwa written in 4 different books. Matthew, Mark, Luke and John for geography. Sali visit different mountains for prayers. Kwa CRE, alikuwa God himself among stars kwa business. Alishow our same temple, si bespoke kwa niya biashara. So Jesus is the way, the truth and the life. Whoever has Jesus has life. Budo si potele pote pote Yesu alikuwa sababu yako. So kwa unataka uzima, tafuta Yesu. Kioni Christmas, siku ya Yesu. Those days, damn days. Truly damn days. Yeah, wow. Manze. Yo, manze. Once again, stories of damn days zote. Kitaka kusikia wando wote, manze. Ingo Shorts TV. Kamsa. YouTube, manze. Sindio? Kamsa, man. Kamisa, manze. How see you? Yeah. Ah, tupige ingo ile song. Tuwa watu amechomelea hati yangu. I got a good friend jina lake Ingo. I don't know how to even say. Okay. Tuwa watu amechomelea hati yangu. I got a good friend jina lake Ingo. I don't know how to even say. Tuwa watu amechomelea hati yangu. I got a good friend jina lake Ingo. I don't know what could even say. I met your got a good friend in a like a Ingo. I don't know what could even say. I got a good friend in a like a Ingo. I don't know how could even say. I got a good friend in a like a Ingo. I don't know how could even say. Big up sana, manze, sidiyo? Kabisa. Kasi fiti, manze. Wow.